Hey, wadau ni aje Alphonse hapa, karibuni Nyundo Bintwanga Production. Watu wangu hapa. Halima bin Zaidi, Anisa Wema, Cynthia. Ando watu wangu watakuwa kiwachekesha the whole time, so ndaka uingie pale YouTube. Pale YouTube. Usubscribe, ulike, ushare. Content yetu tutawachekesha kuanzia leo mpaka hatuwezi acha kwa tena. Kwa wingi na kuambia tena. Ndio hivyo sasa. Mambo moto moto. Tutawachekesha live, nitatua live kwenye vipindi zetu. Ndio hivyo sasa watu wangu. Now ni pale YouTube Nyundo Bintwanga Production. Na msisahau kushare. Ah. Tafadhali bila nyinyi mjua tuwezi endelea mbele. Ndio hivyo sasa. Tunataka msaada wenu, tafadhali subscribe, share, like zote hapo. Comment. Bye. Mimi hata sisemi kitu. Tuonane pale yu? Pale YouTube. Haya. Ciao.